Nataka nishukuru vile vile uwepo wa mtumishi wa Mungu si mwingine mzee wa hekima Bishop James Washira. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Nataka nishukuru vile vile uwepo wa Bishop mtumishi wa Mungu Virginia Wanjiko. Mungu akubariki sana Bishop. Vile vile ningependa kushukuru uwepo wa mtume Apostle Kasei. May God bless you so much. Nataka nishukuru vile vile uwepo wa mtumishi wa Mungu Apostle Julius Mwangi. Tumekuwa pamoja Rwanda, tumekuwa sehemu mbali, nilipokuona hapa nikajua ukumbi una neema. Haleluya. Nataka nishukuru vile vile uwepo wa Pastor Isaiah Lei na Mama Lei. Haleluya. Na watumishi wote kwa ujumla wake tulioko mahala hapa. Kwa sababu nimeingia tu sijawashika, lakini nataka niwaheshimu nyote. Amen. Itifaki imezingatiwa. Nataka nizungumze neno moja fupi. Lengo langu kubwa ni kuja kuibariki kazi hii. Katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari kuanzia wa 11. Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Haya mahangaiko yote ambao unaona mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji tunahangaika katika kila kona duniani, ni katika tu kuwapa watu ufahamu wa kumjua Mungu. Sisi pamoja na madhehebu yetu, huyu ataitwa Rock Church, huyu ataitwa Tabernacle, huyu ataitwa Living Water, ni kwa ajili ya watu waweze kumjua nani? Kumjua Mungu. Mungu ameita watumishi wake katika njia za aina nini? Tofauti. Kipindi hiki ambacho tunacho ni kipindi ambacho watumishi wa Mungu wanatakiwa kutembea na revelation. Kuna vitu hivi vitatu ambavyo ni muhimu sana kuvijua. Unaweza ukawa reverend lakini usiwe na revelation. Na unaweza ukawa vile vile mchungaji na usiwe na nini? Na revelation. Ikawa kama ni kazi ya ajira na vitu vingine tu. Katika kipindi cha COVID ambayo imeikamata dunia, watumishi wengi wasiokuwa na revelation walipwaya, lakini watumishi ambao wenye revelation walisimama. Kuna vitu hivi vitatu: doctrine, vision and revelation. Unaweza ukawa na vision lakini usiwe na revelation. Matokeo yake utajikuta kwamba kazi yenu ndio, ninayo vision, nataka nifanye jambo kubwa, nitengeneze kanisa kubwa, nataka ninunue meli ya kuzunguka kupeleka habari njema, nataka helikopta na nini. Hizo ni vision, lakini zitatimiaje? Na kuna wengine Mungu amewapa neema, wanayo vision lakini hawana doctrine. Ni lazima katika kuhubiri kwako, ni lazima katika kila jambo unalofanya uwe na mtu wa kumuuliza. Pamoja na Samuel aliweza kusikia sauti ya Mungu, akaweza kusikia, akampata na revelation, lakini bado alihitaji mafundisho ya Eli. We need one another. Leo hii mimi siwezi nikahubiri kama miaka 30-40 iliyopita. Mimi nilikuwa na uwezo, naweza nikakaa nikakemea pepo, nikaombea watu kuanzia asubuhi mpaka nini? Jioni bila kuchoka. Lakini leo pumzi hiyo sina. Na nikiifanya kazi hiyo peke yangu, basi ina maana kuna watu nataka kuwanyima kazi. Mimi sio muda wangu wa kukemea tena pepo leo. Mimi ni mtu wa kutoa ushauri. Amen. Siwezi
ukorwo na uma ati ni bengi ya Equity irakuhurira. Riria turakuhurira